William Samoei Ruto. Tangu serikali chukue hatamu mwaka jana, afya bora kwa wote UHC imekuwa moja ya malengo yake makuu, ila sasa kutokomeza ufisadi kunapewa kipaumbele. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. Waziri Nakhumicha amezindua rasmi bodi mpya katika mamlaka ya usambazaji wa dawa na vifaa vya matibabu KEMSA, siku chache baada ya Rais William Ruto kuwaachisha kazi waliokuwepo kufuatia tuhuma za ufisadi. I am convinced that there are the people who are going to clean up this institution to ensure that Kenyans access health commodities as and when they need it at the most affordable price. Wakati huo huo, imebainika kuwa kwa kipindi cha miaka miwili sasa, zaidi ya wafanyakazi 200 wa KEMSA wamekuwa wakifanya kazi wakiwa nyumbani kutokana na hofu ya maambukizi ya corona. I hereby direct the CEO, effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work. Mabadiliko katika uongozi wa KEMSA yatachangia pakubwa katika kufanikisha afya kwa wote maarufu UHC, kwa kuboresha usambazaji wa vifaa vya matibabu katika vituo vyote vya afya kote nchini. Ben Kerera, K24, Nairobi.